Hello, hello, it's Vitalio Property Engineering. Siku nzuri kabisa ya Jumatano ya tarehe sita. Tumeamka salama, tunashukuru katika vitu tulivyokamilisha. Tumekamilisha huu mzani wa kupima wanyama katika mradi huu wa ndugu yetu hapa Mwanza, Nyamatongo, Msalabani, Sengerema. Na hawa ndio wanyama ambao watapimwa na ule mzani niliowaonyesha pale. Tuna ng'ombe wa kutosha kabisa. Ng'ombe kanawiri, anakula vizuri, anapata huduma nzuri na bwana shamba pale akisafisha mazingira. Na hii mbolea tutakuja tutengeneze biogas plant hapa. Hapa tuna mashine ya kuchanganya chakula cha kuku pamoja na kusaga, ambayo ndio tunaianzia sasa ikamilike. Hapa tuna mashine ya kuchanganya ya kutengeneza chakula cha samaki cha kuelea, ambapo kazi hii imeisha jana, ishakamilika. Bado kuwafundisha vijana na kufanya kazi, na ya mwisho tutamalizia mashine ya kusaga chakula, ambapo wafanyakazi watakuwa wanasaga na kujipatia chakula chao hapa kambini. Sibitali wa Property Engineering, karibu kwa mashine mbalimbali. Tupigie kwa namba 0713902481. Mr. Possible, Sibitali wa Property Engineering.